tunaye ambaye sisi tunamchukia. Tunayemchukia ni shetani na malaika zake ambao ni mapepo na majini. Tunachukia tabia zake, tunachukia vitendo vyake. Sisi tunachukia hayo, ila watu wote ni amani kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema fanyeni bidii kuwa na amani na watu wote. Na huyu mtakatifu, ukiona mtu na makando kando, mimi wala tuchangamani, maana wale ni wa Samaria. Mimi ni Myahudi. Ukijasikia mtu anakuambia atuchangamani na wa Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Ukiingia kanisa lile ukasali, tutakufukuza kwenye kanisa letu. Ukisikia hivyo, tayari hapo tayari kuna matengano. Hapo tayari pana magomvi. Hapo tayari pana fitina. Hapo tayari pana faraka. Hapo tayari pana chuki. Mahali hapo hapana wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Ndio maana hata amri imesema umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Hilo ni jambo la kwanza. Ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu, ondoa maadui moyoni mwako. Amen. Yesu asifiwe. Ondoa chuki moyoni mwako. Baki hauna mtu anayekuchukia. Aheri wao wakuchukie wewe kuliko wewe wachukie wao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sifa na kanuni ya mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema ampendaye baba kuliko mimi afanyeje? Anistahili. Ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu, lazima upendo uanzie kwa Mungu. Anasema mpende kwanza Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Halafu ndipo ukampende nani? Mama, ukampende baba. Kwa sababu unampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, lazima mama utampenda kwa upendo wa kimungu. Kuna watu wanasema, unajua mchungaji, mimi mama namheshimu sana, nampenda sana mama. Unampenda sana. Unafanyaje sasa? Kama nampenda sana, umsaidiaje mama yako? Nataka mimi kusali sana, mimi siwezi. Mimi na mambo haya ibada, natakiwa mimi nikapige kazi, nikatafute maisha kwa pote mbali, nijitoe hata muhanga, mimi nipate maisha nikamsaidie mama. Eti ndio upendo, nampenda mama yake. Huyo anampenda mama yake? Hapana. Anampenda Hapana. Haleluya. Unamwambia mpendwa, kama unampenda mama yako, nenda kwa Kristo Yesu, mpende Yesu sana. Amen. Halafu mwambie Yesu, wewe ndiwe uliyenizaa, uliyenifanya niwe duniani kupitia mama yangu. Baba, katika jina la Yesu, huyu mama umbariki, maana amefanya mimi kuwepo. Unapomwombea, unapomtia nguvu na kumshauri mama yako aokoke, na kumshauri mama yako amjue Mungu, na kumshauri mama yako amtegemee Mungu, sio watoto, na kumwambia mama, ni kweli umenizaa na mimi natamani siku hiyo tunyakuliwe wote hapa. Hata tungepata mali zote dunia nzima, kama hatuna Yesu mama, tunakwenda jehanamu. Huo ndio upendo utakaompenda mama yako. Amen. Lakini nampenda mama. Unampenda mama kumpa pipi. Bwana Yesu asifiwe. Utaokoka sawa, kifedha utamsaidia, si ndio? Umepata heri utamsaidia mama, lakini hautaacha kumwambia mama, pamoja na kwamba unakula, mama fikiria kesho. Bwana Yesu asifiwe. Mama usipotubu, mama usipogeuka, hapo utakuwa unamwambia huku naomba, unamwambia huku namuombea, si ndio? Huo upendo utakuwa ni upendo wa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Hata Yesu akamwambia Mariamu, mama yangu na ndugu zangu wanangwamba kwangu mimi, mama yangu na ndugu zangu ni hao wanaosikiliza nini? Hakuwa anamchukia, ila alimwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nenda ukawe mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Nenda ukawe mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Acha kukwepa, hizo njia zikwepeki. Bwana Yesu asifiwe. Labda kama unataka kwenda njia ya jehanamu, ila kama unataka kwenda njia ya kwenda juu mbinguni, lazima ukubali kuwa mwanafunzi wa Yesu kwa kujivika upendo kwanza kabisa, si ndio? Kwamba mimi nitampenda Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sio unampenda mume wako kwa moyo wako wote, unampenda mke wako kwa moyo wako wote, halafu Mungu unamwacha pembeni. Mungu ni wa baadaye.
Mungu ni wa baadaye. Mungu amesema kwanza, amri inasema hivi, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Ndipo uende upendo ukitoka kwa Mungu uhamie kwa watu wengine. Hautatudanganya kuonesha upendo kwa watu wengine, halafu unapoambiwa maombi hauchi, unapoambiwa ukesha ukeshi, unapoambiwa kujikana utaki, unapoambiwa acha dhambi huachi, huku una maneno ya kujaa nampenda Mungu. Ni udanganyifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata Mungu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Sasa wewe ukimpenda Mungu, hatuna yetu kuoji, tutakuona kwenye amri za Mungu. Mheshimu baba yako na mama yako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Si ndio hapo? Amen. Kumbe mama tumpe nini? Heshima. Halo? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mama yetu tumpe heshima. Mama, heshima yako. Amina mwanangu. Akimaliza hapo, mama, kwa kweli tuna habari za kwenda wapi? Mbinguni. Kule mbinguni heshima yako itaishia hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu wewe si mke wangu. Kila mtu, mke, mme, watoto, ndugu, lazima wawe ni watu wa pili kwenye upendo. Amen. Anayekuwa kwenye upendo wa kwanza ni nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kama tungekuuliza wewe unayenisikiliza, si ndio? Kwamba wewe unampenda nani wa kwanza? Ukichunguza katika maisha yako, wapi ambapo umewekeza nguvu zako zote? Wapi ambapo umewekeza akili zako zote? Wapi ambapo umewekeza ufahamu wako wote? Utagundua bado hujawa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Wewe mwenyewe pia mtu mwingine uja kusota, utaanza kusema kwa kweli bado mimi sijawa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Hiyo ndio jambo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapo utakwenda kusoma ile Luka sura ya 14 mstari wa 25 na 26. Luka 14 mstari wa 25 na 26, maneno haya mazuri yanasema maneno haya mazuri. Luka 14 mstari ule wa 25 na 26 anasema hivi: makutano mengi walipokuwa wakimfuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa huyu ni Yesu amesema, wewe utamnyosha? Hapana. Maana kwa akili za kibinadamu ni kama amepinda kidogo Si ndio? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Biblia imesemaje? Je, waweza kukinyoosha kile ambacho Mungu amekipindisha? Hawezi. Waweza kukipindisha kile ambacho Mungu amekinyosha? Hapana. Sasa ukisoma hapo, akili yako inaanza kukwambia kwa kweli neno limepinda. Maana linasema vibaya, ampendaye kama ukitaka kumfuata Yesu, anakuambia kwanza uhakikishe unamchukia mama, baba, watoto, mke, mme, halafu pia na nafsi yako. Akaongeza nafsi yako uichukie kwanza, halafu ndipo uende kwa Yesu. Useme Bwana mkubwa nakusikia sasa. Maana yake nini? Ile nilivyoanza kusema kwamba utayari. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ule utayari wa kutii chochote utakachofanyaje? Ndio unakutana na hili neno. Kama uliingia kichwa kwa Yesu bila kuwa na utayari, si ndio? Kama ulikuja kutalii kupata mikate, kama uliingia kupata baraka, kama uliingia kujiunga na dini, kama uliingia wewe na wewe onekane na wewe ni Mkristo, si ndio? Ukikutana neno hili utalitii? Utalikimbia. Halafu utaenda kwa mchungaji ambaye atakwambia hauna shida. Hata usipolitii neno, mwanangu, wewe songa mbele. Mungu anajua, anaona moyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Wanakuja wazazi, ndio karibu mama, ndio umefika tumetoka kijijini na mizigo. Iriti. Wanakuta ndio ulikuwa unajiandaa kabisa na kukuta Biblia yako nataka kutoka. Nikuulize swali, utaondoka au utaondoka? Wengi wanabaki. Wanasema mchungaji, halo, nilipotaka kutoka, mama yangu na ndugu zangu, wakati ya timu, wewe ukafanya, kabidi nikae. Yesu alifanyaje yeye? Hajatupa cha kufanya Yesu ama tunabuni wenyewe? Ametuambia yeye aliwajibu.
Mama yangu na ndugu zangu ni wale wanaosikiliza nini? Neno langu. Waambie hivi, mama karibu, choo kile pale, maji yale pale, jiko lile pale. Ila ninawashauri, kwa kuwa ndio mmefika kanisani kwetu, sio mbali, ni hapo, si ndio? Amen. Twende wote wapi? Kanisani. Tukitoka kanisani tukae tuzungumze. Kwa kweli sisi hatuwezi kwenda. Kwani usibaki bwana, ndio tumefika. Waambie mama, kwa kweli ninakuheshimu. Chumba hichi hapa utalala. Na wao jamani, tena nachelewa jamani. Si mnaelewa, wewe wa dada mpo hii. Bwana, kazi njema. Nikirudi tutazungumza. Hapo umeanza kumpenda nani? Yesu. Yesu. Watakwambia hivi, kweli kabisa, kanisa gani hilo? Watu gani hao? Waambie sio kanisa. Sio watu walioniambia mama. Ukirudi waambie mama, sio watu walioniambia. Sijaambiwa na mchungaji. Ili neno nimeambiwa na Yesu, soma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapo utakuwa umefanyaje? Umekuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Wa Yesu, maana sasa unajifunza kwake, unajitia nila yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Hiyo ni jambo ambalo umeweza kuiona. Anasema usijipende nini? Dunia. Usipende fedha. Ni maagizo ya nani? Ya Yesu. Ya Yesu. Jamani, msipende nini? Dunia. Msipende nini? Fedha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya. Wangapi ambao wanapenda dunia? Ni walokole. Dunia iko kichwani. Dunia iko kichwani. Habari za Urusi na Ukraine wanazijua zote. Habari za Marekani sijui nani wanazijua zote. Habari za Simba na Yanga wanazijua zote. Habari za Diamond na Harmonize wanazijua zote. Habari za mchawi fulani na mchawi fulani wanazijua zote. Habari za sizoni ngamba ngapi wanazijua zote. Lakini kwa habari ya Mungu hawajui nefu. Wameipenda nini? Dunia. Sizoni zimekaa humu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Hajawahi kuangalia Kombolela, hajawahi kukimbia kwenda kwenye maombi, ila kukimbia kwenye mchezo wa TV anakimbia. Mchungaji wa Biblia haraka sana leo tunajua Simba na Yanga tunakwenda mpirani. Hajawahi kuwa na shughuli na bidii kama hiyo kusema jamani waisheni hapo tuwahi tunaenda kanisani, hana, ila kuwahi kwenda kwenye mpira anawahi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe ukiona mtu ana namna hiyo, ana wanafunzi wa Yesu, wala usifuatane naye, wala usiambatane naye, wala ushughulike naye, maneno yake yatakuwa matupu tu, atakuwa anakutajia vifungu vya Biblia vya mapepo tu, lakini haukweli kabisa hana wanafunzi wa Yesu. Utampima kwa matendo kama hayo. Yuko bize kwenye mpira, yuko bize kwenye muziki, yuko bize kwenye viwanja, yuko bize kwenye season, TV, kila siku ni TV mpaka macho yanapofuka. Ukiona mtu amejawa na hayo, sio mwanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu, chumba cha maombi, mahali pa ibada, akiwa sebuleni anasoma neno, akiwa chumbani naomba anasoma neno. Hana vijiwe vya mashoga, hana vijiwe vya makundi, hana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Wewe mwanangu, wewe nisikiliza, nenda ukae wanafunzi wa Yesu. Achana na mambo yanayopita. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali wewe, anatuchambua katikati ya wengi, anatutenga, anasema bali wewe unasikia neno, usiwe kama hivi, usipende dunia, usipende fedha, maana waliopenda fedha wote waliacha imani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Sasa leo ukia kwenye fedha ni wengi, mikopo mmiza ni wengi, mikopo kwenye simu ni wengi, mikopo mitaani ni wengi, wengine madukani ni mikopo tu, mpaka na unaweza ukashanga alikuwa ananunua kwa mudi, sasa hivi ameshanunua mudi, maana madeni kwa mudi ni mengi, daftari limejaa, inabidi ahamie kwa nani? Kwa mangi. Sababu madeni sasa anaanza kukwepa, mwisho wake utakosa pa kupita. Kwa kweli. Unashangaa gari linakuja, mama fulani shahama. Amehama lini jamani? Watu wanabaki wanalia kijiji hicho. Utaua watu wanabaki wanalia. Kashahama mdai, kashahama hayupo. Wakile mbona alikuwa ameokoka ni mtumishi wa Mungu wewe? Ulikuwa unajua wewe? Ulikuwa unavyokuwa kuja kupakopa. Ukishaona tu, ukishaona hizo breki nyingi, ukopakopa hajalipa na kuja kukupa tena. Hajalipa na kuja kukupa tena. Madeni hayo kukupa tena, si ndio? Amen. Shtuka.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapo sasa mwisho utaenda kuta manze Yesu takopa maduka yote